Naam, mtazamaji, kwa niaba ya Tundu Lissu na Chadema kwa ujumla, naibu mwenyekiti wa Chadema Taifa John Heche amefichua uongo mkubwa na anayodai kuwa ni maovu makubwa kutoka kwa serikali ya Samia Suluhu na vyombo vya dola Tanzania. John Heche afichua kesi za uongo za uhasama, agusia siri nzito, wanalipa mamilioni kununua uhuru. Bonyeza alama like kisha bonyeza neno subscribe na alama kengele chini ya video hii kabla ni kutaarifu ripoti hizi kwa kina na kwa undani zaidi. Hali ya kisiasa nchini Tanzania kwa mara nyingine tena imetikisika baada ya makamu mwenyekiti Chadema Taifa John Heche ambaye ni naibu mwenyekiti wa Tundu Lissu aliyeko gerezani Ukonga. Sasa hivi John Heche kwa niaba ya Chadema ameibua tuhuma nzito za ukiukwaji wa haki za binadamu, rushwa na tuhuma za uongo za uhaini zinazowalenga raia wasio na hatia kutoka kwa vyombo vya dola vya serikali ya Samia Suluhu Hassan. Na hata alipokuwa akizungumza, mdogo wa Tundu Lissu huyo John Heche wa Chadema aliendelea kuishambulia serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan ya CCM kwa maneno makali na kukemea taasisi za serikali. John Heche alitoa ujumbe wake kwa mbwembwe leo na masikitiko pia na huzuni, akieleza kuwa amepata taarifa za kuaminika zinaonyesha kuwa watu wengi wanakamatwa na kupigwa na mashtaka ya makosa ya uhaini ili waweze kulazimika kulipa kiasi kikubwa cha fedha ili kupata uhuru. Wakati mwingine alisema mamilioni yanatolewa kununua uhuru wao kutoka kwa vyombo vya usalama vya serikali ya Tanzania, madai ambayo mdogo huyo wa Tundu Lissu John Heche aliyaunga mkono kwa ukali, huku akilaani unyanyasaji wa serikali kwa makusudi. Mtazamaji, kwa mujibu wa John Heche kupitia mtandao wa kijamii, baadhi ya maofisa wa usalama wamegeuza tuhuma za uongo kuwa mashine za kunyanyasa mapato, na alipofichua mwenendo huo mbaya, John Heche ambaye ni mdogo wa Tundu Lissu katika Chadema aliushambulia utawala wa Samia Suluhu kwa shutuma kali, akisema serikali hiyo ya Suluhu imewaruhusu maofisa wa korofi kuendesha soko la dhuluma ili tu waweze kunyanyasa na kupata pesa kwa njia rahisi. Alieleza kuwa wale wanaofikishwa katika vituo vya polisi kwa tuhuma za uhaini wanakabiliwa na shinikizo kubwa la kutoa rushwa kubwa ili wasizuiliwe au kupelekwa mahakamani, mfumo ambao kulingana naye mdogo huyo wa Tundu Lissu aliutaja kuwa ni unyang'anyi unaojificha kama utekelezaji wa sheria. Akitumia mfano wa Tarime, John Heche alisema wananchi wengi wamelazimika kulipa kati ya shilingi 500,000 na zaidi ya milioni 1 ili kupata uhuru wao, huku wengine wakiburuzwa mahakamani au kuhukumiwa kifungo bila ushahidi wa kweli. Akifafanua kuhusu wahanga wa Tarime, naibu mwenyekiti huyo wa Tundu Lissu wa Chadema alishambulia kwa mara nyingine tena serikali ya Samia Suluhu ya CCM akisema ukimya wake ni sawa na kuridhia moja kwa moja uonevu unaofanywa na taasisi. John Heche pia alitaja mikoa mingine kama Shinyanga, Dar es Salaam, Mbeya na Arusha, akisema imeathiriwa na mtindo huo huo, jambo ambalo mdogo huyo wa Tundu Lissu John Heche alieleza kuwa ni mgogoro wa kitaifa unaotokana na kuporomoka kwa mfumo wa utoaji haki. John Heche alisisitiza kuwa mianya ya upelelezi na mifumo ya msamaha inatumiwa vibaya na maofisa wasio waadilifu wanaowachukulia raia kama chanzo cha faida au kutengeneza pesa, na maneno yake yakienea, naibu mwenyekiti huyo wa Tundu Lissu wa Chadema alianzisha mashambulizi mengine makali dhidi ya utawala wa Suluhu, akidai kuwa serikali imepoteza mamlaka ya kimaadili kwa kuruhusu rushwa kushamiri katika moyo wa taasisi ya ulinzi na usalama. John Heche alisema kuwa uchakachuaji wa uondoaji wa kesi na upangaji wa maombi umegeuza haki kuwa biashara kwa wale wanaopaswa kuwalinda wananchi. Katika ujumbe wake, John Heche alionya kwamba vitisho vya uongo vya uhaini dhidi ya raia vinajenga hofu na kuharibu imani ya umma kwa vyombo vya usalama. Na mara baada ya hayo, mdogo huyo wa Tundu Lissu Chadema alijibu mtandaoni kwa mashambulizi makali dhidi ya serikali ya Suluhu, akishutumu kwa kujenga mazingira ambapo wananchi wa Tanzania wanaishi kwa hofu ya taasisi zenyewe za usalama zinazokusudiwa kulinda haki zao. Heche alieleza kuwa zaidi ya mateso ya kimwili, mateso ya kisaikolojia wanayopata waathirika ni makubwa sana. John Heche aliongeza kuwa hali hiyo inazidi kuharibu taswira ya Tanzania duniani kote na kuichora nchi kama mahali ambapo haki za msingi zinakanyagwa na walio madarakani. Wakati huo mdogo huyo ama naibu mwenyekiti huyo wa Tundu Lissu wa Chadema alishambulia tena serikali ya Rais Samia Suluhu kwa shutuma kali za nguvu, akisema utawala huo unairudisha Tanzania nyuma katika ubabe. John Heche alisisitiza kuwa mfumo wa utoaji haki haupaswi kuruhusiwa kufanya kazi kama bidhaa inayolipwa.
John Heche alitoa wito kwa mashirika kutetea haki za binadamu, vyombo vya habari na raia wa kawaida kuungana na kudai mageuzi ya kweli, akisisitiza kwa mabadiliko ya kimfumo yanahitajika haraka. Wakati rufaa yake ikisambaa, mdogo huyo wa Tundu Lissu alitoa shambulio lingine dhidi ya utawala wa CCM, akiutuhumu kuzuia juhudi za mageuzi na kunufaika na mfumo mbovu wa utoaji haki. John Heche alisisitiza kwamba shinikizo la umma ndio nguvu pekee yenye nguvu ya kutosha kuvunja mzunguko wa unyanyasaji wa kitaasisi. Nikimnukuu, alisema lazima turekebishe mfumo huu uliopindishwa. Kabla tuende mbali zaidi, najua utaniuliza chanzo cha ripoti hizi za John Heche kutoka Chadema, ambaye ni naibu mwenyekiti wake Tundu Lissu katika chama hicho. Kama unavyotazama kwenye screen yako, hiyo ni chapisho lake John Heche kupitia mtandao wake wa kijamii wa X almaarufu ulijulikana kama Twitter. Nikimnukuu, aliandika hivi kama unavyotazama: nina taarifa za uhakika kutoka kwa watu waliokamatwa na kubambikwa kesi za uhaini feki. Hii imekuwa njia ya watu wa serikali kujipatia kipato. Tarime kuna watu wametoa fedha $500,000 mpaka $1,000,000 kununua uhuru wao, lakini pia kuna watu wana majeraha makubwa bado wanashikiliwa kwenye vituo vya polisi na mahabusu za magereza. Hali hiyo iko Shinyanga, Dar es Salaam, Mbeya, Arusha na nchi nzima. Kilichoitwa msamaha limegeuka biashara za watu. Kwa sasa pia kila mtu akikatwa, polisi wanamtishia kumpa uhaini, na wengine kwa sasa kila mtu akikamatwa, kumradhi, polisi wanamtishia kumpa uhaini, na wengine ili kujiokoa wanatoa fedha. Utawala umefitinika. Mtazamaji, haya si matamshi yangu, kama ulivyotazama ni maneno yake John Heche kupitia mtandao wake wa kijamii wa Twitter. John Heche alimalizia kwa kuitaka serikali ya Tanzania kuanzisha uchunguzi huru na wa haraka kuhusu tuhuma hizo, huku akitaka madhara ya haraka na makubwa yawepo kwa viongozi wote watakaobainika kutumia nafasi zao vibaya. Wakati shinikizo likiongezeka, mdogo huyu wa Tundu Lissu, naibu mwenyekiti wa Chadema, alishambulia serikali ya Samia Suluhu kwa mara nyingine, akisema uongozi wa Samia Suluhu hauwezi kuaminiwa kujichunguza wenyewe. John Heche awali alisisitiza haja ya uwajibikaji ili kurejesha uaminifu. John Heche pia awali alitoa wito kwa wananchi nchi nzima kufanya kazi kwa pamoja ili kufuta kile alichokieleza kuwa ni muundo uliofichwa lakini unaopanuka wa ukatili wa kimfumo unaolenga watu wasio na hatia. Wakati huo huo, naibu mwenyekiti huyu wa Tundu Lissu Chadema katika chama hicho alitoa lawama nyingine kali kwa serikali ya Samia Suluhu na kuonya kwamba kutokujali kuna kuwa uti wa mgongo wa uendeshaji wa serikali. John Heche alisema kuwa kukaa kimya mbele ya dhuluma kama hizi kunawapa uwezo tu wanaonyanyasa. Kiongozi huyo wa Chadema alionya kuwa mtindo huo ukiendelea, nchi ya Tanzania itakabiliwa na sintofahamu ya muda mrefu, huku wananchi wakipoteza imani na taasisi za usalama za serikali. Naibu mwenyekiti huyu wa Tundu Lissu alitilia mkazo hoja hiyo kwa kushambulia serikali ya CCM kwa hoja kuwa taifa haliwezi kuishi wakati haki inapotoshwa kwenye chanzo. John Heche aliwataka Watanzania kuendelea kuwa makini na kudai uwazi. Ni hayo tu mtazamaji, nijuze maoni yako kuhusiana na ripoti hizi za John Heche kwa serikali ya Samia Suluhu. Vile like video hii kisha subscribe na ubonyeza alama kengele. Utakuwa umenisaidia kwa sana na itakuwa kama malipo yako kwangu. Vile gusa kiboksi hicho kwenye screen yako, kitakuelekeza katika video ama taarifa zetu zaidi.